Inapandishwa bendera hiyo, tupige makofi washiriki tuliopo hapa. Washangilia, tushangilie wageni waliko pamoja na watu tuliopo hapa ndani. Akizungumza mara baada ya uzinduzi wa ofisi hiyo pamoja na kukabidhi gari hilo, Kisho amesema ametimiza ahadi hizo ambazo alizitoa kipindi cha kampeni na kusema kuwa ofisi na gari vitakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa jimbo hilo kwa maana ya kusikilizwa na kutatuliwa kero zao. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kutekeleza ahadi yangu kwa wananchi. Kitu ambacho nilikiahidi kwenye kampeni. Niliahidi vitu viwili vikubwa ndani ya siku 100. Niliwaahidi wananchi kwamba nitakapokuwa mbunge wenu nitahakikisha mnakuwa na ofisi ya mbunge, nikitambua umuhimu wa uwepo wa ofisi ya mbunge. Nafahamu kwamba kwa kuwa na ofisi ya mbunge, kwanza ofisi itaniunganisha mimi pamoja na wananchi. Hata nikiwa ndani ya bunge, bado wananchi wataendelea kupata huduma kutoka kwa mbunge wao, kama kuletewa kero, kupewa taarifa ya masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini ofisi hii ina idara mbalimbali. Tumeweka idara, tuna mtu wa mambo anashauri masuala ya sheria, atakuwa anashauri wananchi. Tuna watu wanao coordinate kujua masuala ya wananchi, mambo yanavyoendelea jimboni, majanga mbalimbali. Kwa hiyo ofisi itatusaidia sana kuweza kucoordinate masuala ya wananchi kwa ufasaha. Lakini la pili, niliona kwamba kuwa na ofisi hapa itakuwa ni kama alama ya mbunge. Najua wananchi hawa hata tu kuona kuna ofisi ya mbunge inawapa matumaini kwamba wana mwakilishi wao ambaye ni kiongozi wao, wana uwezo wa kumfikia kupitia ofisi yake. Kwa hiyo ile alama yangu ndani ya jimbo inakuwepo. Hata kama wakiona niko ndani ya bunge, lakini wakiona ofisi wanajua mbunge wetu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo nilifikiria namna nzuri ya kutengeneza connection kati ya mimi na wananchi wangu ni pamoja na kuwa na kitu kama hiki ambacho mnakiona, ambacho ni ofisi ya mbunge. Lakini niliahidi gari ambalo ni Kenta, na dhumuni la kwanza kabisa la kufikiria kutafuta hii gari ni baada ya kuwa nimekuwa nikitafutwa sana na wananchi wakiwa na changamoto mbalimbali, na mara nyingine wanakuwa wanaomba kuwezeshwa labda kutafutiwa gari. Kwa mfano, mtumishi anatakiwa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, unakuta anahangaika namna ya kupata usafiri. Nikapata wazo la kutafuta Kenta. Lakini kuna wakati mwingine unakuta huko katika majukumu ya kawaida unatafuta na mwananchi anakuambia tuko kwenye mazingira ambayo labda tunataka tumpumzishe ndugu yetu, mpendwa wetu, mheshimiwa, lakini tuna changamoto 1, 2, 3. Kwa hiyo nikawa naamini kwamba kupitia Kenta ambayo ninakwenda kuinunua itawarahisishia sana wananchi wangu hata katika masuala ya kijamii yanayowahusu wao kwa wingi kuweza kuwatatulia. Kwa hiyo hili gari sio la kwangu, hili gari ni la kwao. Litafanya kazi kwa ajili yao na mmeona nimelikabidhi. Ndio litakuwa kwenye ofisi ya mbunge, lakini wananchi watakuwa wana fursa ya kuja kulipata. Lameck Itungi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkalama. Hapa anasema uzinduzi wa ofisi hiyo ya mbunge umeweka historia kubwa kwa jimbo hilo. Miaka 35 iliyopita hapajawahi kujengwa ofisi ya mbunge katika jimbo hilo. Tukio hili ambalo limefanyika leo hii la uzinduzi wa ofisi ya mbunge hapa kwetu Mkalama, kwanza ni historia ambayo imejitokeza kwa mara ya kwanza kabisa tangu mimi nianze kuwa mwenyekiti, na kabla siya mwenyekiti hajawahi kuwa na ofisi ya mbunge katika jimbo la Namba Mashariki. Tendo hilo alilofanya limewapa wananchi imani kubwa sana